msumbukao na kulemewa na mzigo, nami nitakupumzisha. Itieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsi mwenu. Bwana Yesu asema, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Bwana Mungu anasema, haya, njoni tusemezane pamoja. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine zaidi yangu. Hapana Mungu mwingine. Nitakufunga mishipi ijapokuwa hukunijua, ili watu wapate kujua toka maonio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine. Mimi naiumba nuru na kulihuluku giza. Mimi nafanya suluhu na kuhuluku ubaya. Mimi ninayetenda. Ukurasa wa pili. Mtu mwovu atakapoghairi na kuacha uovu wake aliotenda na kutenda yaliyo halali na haki, ataponya roho yake na itakuwa hai. Dhabihu za Mungu ni roho iliyofujika, moyo uliofujika na kupondeka. Ee Bwana, utadharau? Dharauni mioyo yenu, wala si mavazi yenu. Mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi, wala tukutii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake alizoziweka mbele yetu. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni imekaribia. Tukisema kwamba tuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli imo mwetu. Tukizingama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Sasa mimi naruka mpaka ukurasa wa tatu, hapo katikati, maombi ya katikati kwa hiyo ukurasa wa tatu wa kitabu chako cha Kiswahili. Kwa hiyo nakusihi nyote mliopo, mfuateni nami kwa moyo safi na kwa sauti ya kunyenyekea, tukikaribia kiti cha neema ya mbinguni, tukisema pamoja kwamba tupike magoti chini, alafu tuungana kwa maombi ya ondoleo la dhambi.